Yo, good morning everybody. Ringtone. Na nataka kuaddress Andrew Kibe. Andrew Kibe, nataka nikuambie kwamba Guardian Angel ameoa Esther Musila na wanapendana. Wa Kenya hawana haja ya relationship yao. Kwa sababu ni watu wawili wamepita miaka 18, wako na vitambulisho, wako na ruhusa ya kufanya vyovyote. Guardian Angel hajaoa mwanaume mwenzake, ameoa mwanamke mrembo. Hata mimi by the way ukweli Esther Musila ningempata na aniambia ananipenda ningemuoa. Lakini congratulations Guardian Angel. Wewe Kibe, tafadhali jua hivi. Guardian Angel si relative yako, si brother yako na si mtu wa kwenye. Esther Musila si dada yako, si mama yako, si auntie yako na si mtu wa kwenye. Hawa ni watu wawili ambao wamependana na wameamua kuishi pamoja. Shida yako iko wapi? Najua wacha nikwambie Kibe. Venye uko bita ni kama either Guardian Angel ulimtamani akuoe ama ulitamani kuoe.